Watu wa media Kenya nzima, tunawashukuru sana kwa kuja. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya msanii tajika kutoka Congo, Ruth Saka, ambaye leo tuko hapa kwa sababu yake. Ametufanyia live concert ambayo tumeifanya. Walio hapa wameona kwamba watu wamekuja kwa wingi. Media nyinyi mumekuja kwa wingi. Tunaona mko zaidi ya 20. Tunashukuru Mungu kwenu. Na pia to everyone ambaye amesupport hii ministry, asanteni sana. Naomba tuweze kumkaribisha ili aweze kutuambia mambo mawili matatu kuhusiana na safari yake. Imekuwaje ametoka kwenye ametoka amefika Kenya, na pia mipango ambayo ako nayo kwa sababu ya sisi watu wa Kenya na wa Congolese na watu wote wa Afrika at large. Karibu sana. Karibu sana madam. Asante sana. Nimeshukuru kukuja kwenu hapa. Niko Kenya. Nitatumikia Mungu hapa Kenya. Kwa uwezo ya Mungu yote itaenda sawa. Nimeshukuru kabisa. Ni wakati wako wa kwanza kufika Kenya ama umekuja tena? Hapana, ni wakati wa kwanza. How is the experience? Unahisi vipi kuwa Kenya? Hapa Kenya ni mzuri sana. Kenya wanasemanga karibu, karibu to support. Nimeshukuru sana, Wakenya wako wazuri sana. Wakenya wakikushika mkono naendelea mbele. Kazi ya Mungu haiko Mkenya, hakuna Mkongo, hakuna nini. Mungu ni moja. Damu ni moja, tuko sisi yote ni watoto ya Mungu. Nimeshukuru kabisa. Kazi ya Mungu nitaendelea kufanya. Ni hivyo ni kitu nitasema. Na kikubwa ambacho kilikusukuma hadi ukaamua kuweka labda event yako hapa Kenya, ilikuwa nini? Kitu ambacho kilikusukuma kabisa ukaamua, kuna countries mingi lakini ukaamua ni Kenya? Kama unataka kutumikia Mungu huwezi chagua inchi. Mahali yote Biblia imesema, mahali yote utaweka mikono yako tu, miguu yako itakupeana, iko pesa melayo itakuwa yako, si hivyo? Sasa mimi niko Kenya, sitangojea nirudi Kongo ndio nitumie Mungu. Sasa niko Kenya, lazima nitumie Mungu hapa, lazima nioneshe watu niko mtu ya Mungu, natumikia Mungu, niko mwimbaji, niko hivi. Haiko lazima nirudi Kenya niende nitumikie Mungu. Sema ingine. Na nini ile nini umependa Kenya kutoka ukuje, nini ile imekufurahisha about Kenya? Niongea tena kuzungumzia Kenya. Kitu gani ile umependa about Kenya yenye maybe iko Kongo? Ndio na wanyama. Wanyama? Wanyama wako mingi sana. Kwani ni ya kukula? Nimeona nini, nimeona watu, nimefurahi sana. Mimi nimefurahi sana. Kenya ni vizuri. Ukikaa Kenya utaendelea mbele. Kitu nitasema njoni hivi. Ningependa kuuliza, unafikiria kufanya muziki na waimbaji wa Kenya? Wakuje tufanye kazi, tufanye kazi ya Mungu. Mimi sijakata. Ni yupi Mungu yule unaweza taka kufanya collab na yeye Kenya? Wao yote watakuja, nitafanya na wao. Wakuwe masikini, wakuwe watajiri, wakuwe wanajulikana, wakuwe wajulikane. Kujenu nitafanya na wewe kazi. Kazi na umefanya hapa hivi, it's an experience, a worship time, and maybe kuna kitu kingine ambacho labda unataka kufanya. Umeona pia kuna awards, kuna kitu kama awards pia. Njoni nini hiyo? Congolese diaspora awards. Yes, yes. Tuelezee kuhusu hiyo, wale ambao hawajui ni nini. Liza yeye. Congolese award diaspora. Ni award ambayo tunataka kuanzisha hivi karibuni, ambao by next year tutakuwa tunaanza, na kwa sababu katika wakongomani ambao wako all over the world, tumekosa wale ambao wanabeba award kama the best artist, kama the best musician, kama the best drama, kama the best pianist, you know that. So tukaona wacha tuwape pia nao nafasi wa participate, but hata kama tunafanya wakongomani, Congolese Kenyans pia hatuwaweke nyuma, because pia wao ndio walitukaribisha Kenya, na lazima tunawa appreciate kwa njia moja ama nyingine kwa kutusupport. Maana yake pale tumefika, hatuwezi sema tumefika peke yetu kama wakongomani. Wakenya wamechangia pakubwa sana. So na sisi tukaona wacha tufanye award ya Congolese diaspora, kama vile kuna Western award, mambo vitu kama hizo. So na sisi tukaamua tufanye kitu kama hiyo, ili kwamba ilete uvuvio wa Christianity ya umoja katika taifa na katika ulimwengu. Be the one. Uko vipi? Niko salama. Looking good. Thank you very much. Kidogo watu wa studio hapa.
Hamjamboni, it's V the one. Yeah. How is it working with her? Because tumeona wewe ndo unakuwa na yeye, tunaona shughuli iko sawa pale, kila kitu iko fit. Imekuwa a very pleasant experience. She's a wonderful person ku work na yeye. Na ametupatia kazi rahisi in order kumlaunch ama kumtambulisha kwa watu. I think talent yake imejiongelea na kazi yake imejiongelea. So kuna watu ambao unatumia nguvu nyingi sana kuintroduce msanii, lakini kwake imekuwa rahisi kwa sababu talent iko, grace iko, anointing iko. So we are hoping for the best na tuna hope milango mingi itafunguka na Mungu atamtumia zaidi hapa. And what plans do you have for her? Because you know, definitely when you start something, kuna plans uko nazo kwa msanii umemleta ako hapa Kenya na ametuambia kuwa na mambo mengi sana anataka kufanya. And I know you've been here for quite some time. Umekuwa ukifanya vitu mingi sana, events hapa kule. What plans do you have for her? Immediately after this event, we are planning on launching her first album in Kenya. Kwa hivyo probably in the next 1 ama 2 weeks, kazi already iko tayari. Kwa hivyo leo ilikuwa ni kama kumlaunch, alafu in the next coming week tutakuwa tuna launch her album. So watu wajitayarishe, mnaweza enda kwa YouTube yake Ruth Saka, tutakuwa tuna release kazi, tutawahitaji pia nyinyi watu wa media ili kwamba tuone vile tunaweza sukuma hiyo album so that we can push it iende mbali. Na labda mmeamua ku support international artist ama what's the plan because mendadi Congo? Wanasemaga charity begins at home. So as a Congolese mwenye niko established in Kenya, tuliona kama sisi tulipata upenyo somewhere, we can also support people from home. Mm-hmm. Ili kwamba tuwafungulie some of the doors zenye pia zimetufungukia, na by the grace of God tukipata neema ya ku launch another artist we can also do the same, lakini for now she's our main project. Mm-hmm. Na yeye ndo kazi ambayo tunafanya for now. Yes. Madam Ruth, ungependa kuambia nini wa Kenya? Ushasema kwa Wakenya ni watu wazuri. Wakenya wanishike mikono niendelee mbele na kazi ya Mungu. Vile mumeanza msishuke mwisho. Msinipoteze, tuendelee mbele na kazi ya Mungu. Kitu ndio nasema ndio hivyo. Unasikia? Labda tukimalizia unaweza tupige verse kidogo tu watu wasikie sauti yako. Kuimba. Napenda wewe utuimbie. Nimetoka kuimba huko sauti imeenda. Kidogo kido tu. Sauti imeenda sasa tena niimbe. Labda pia utuambie unafilaje kuona watu wamekuja kwa wingi kwa event yako ya mara ya kwanza Kenya, na watu wamekuja wamejaa, watu wamefurahi. Ai, niko na esengo niko na furaha sana sana kuona watu wamekuja, na mimi ni mgeni, watu kabisa wameamini. Nitasema tu nashukuru Mungu na nashukuru na watu vile wamekuja. Niko na furaha sana. Pia kwa wale ambao wamekusupport, hujafanya hii kazi kwa peke yako. Kuna watu ambao wamekuwa. Wale yote nimeshukuru, niko na Tunda karibu na mimi, niko na Vi karibu na mimi, hawajaniacha. Mungu awabariki sana. Kama leo vile nimesimama, ni wao ndio wamesema mama simama. Tumika kazi ya Mungu, Mungu aliweka hiyo upako ndani yako uendelee mbele. Wako karibu na mimi. Tawasikia mpaka mwisho. Kuna kitu kumaliza labda tu. Today tume launch Minister Ruth Saka, na her ministry inaitwa Ruth Saka Ministries. Kwa hivyo we need all the support we can get ili kwamba kazi yake iendelee. Tunajua muziki Kenya si rahisi, lakini ukishikiliwa na watu wa kusupport, muziki inakuwa faida kwako. Kwa hivyo as much as it's a ministry, it's also a business and a way of getting something back. Kwa hivyo my plea kwa Wakenya, kwa Wakongolese ambao wanaishi Kenya na all over the world, mahali hizi videos zitafika, tunaomba support yenu kwa Ruth Saka. YouTube channel yake inaitwa Ruth Saka. Kwa hivyo mkisubscribe, next week tutakuwa tuna release her first song. Kwa hivyo watu waipokee, watu waisupport. Yes. Asanteni sana. Tumefurahi pia sisi tumekuwa pale, tumeenjoy. Thank you very much. Asante sana. Mungu awabariki sana. Thank you.